Sikiza niwaambie. This is what happened to Diana Ross. This is the truth. Stop about TikTok. I want my warning back. Please give me my warning. Sasa, Diana Ross alishtakiwa na ule anaitwa Ann, ule demo anaitwa Ann, akachajiwa $3,000. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Do yo. Governor is back. Sasa, wacheni niwaambie. Thank you, Governor. Sikiza niwaambie kitu, nataka kuambia kuhusu Diana Ross. Pure truth. Si kumchamba. Pure truth. Yo, respect to you, Governor. God bless you. The fact that I've never gifted you, but you keep gifting me. God bless you. Na hakuna kitu na kuongezea kwa maisha yako. You always gift me. I don't know why. Wacha niwaambie. The governor himself is back. Thank you. Please end live. Send a big breakfast. Anytime, bro. Thank you. Aya. Sikiza niwaambie. This is what happened to Diana Ross. This is the truth. Stop about TikTok, I want my warning back. Please give me my warning. Sasa, Diana Ross alishtakiwa na ule anaitwa Ann, ule demo anaitwa Ann, akachajiwa $3,000, of which ilikuwa ikujikwa $5,000. Sawa? Nataka umnishike vizuri kwa makini na mwende mconfirm story hata kwa Boskani because akona hizo receipts. Siku ya koti kufika, hakuwa amelipa hii $3,000. Nyumba ashafukuzwa because hakulipa rent arrears. I can never chamba the governor. Hajailipa arrears. Thank you SK, SJK. Si ana yako, ana ule mwingine mwenye alikuanga moderator hapa kwangu. Alikuwa moderator wake. So, alikopanga pesa. $3,000. Akakosa kulipa alafu akakuja akatishia huyo ana hapa kwa TikTok. Ana akapata location yake. Welcome, Governor. Akapata location yake. Akaenda akamshtaki. Akapeleka kwa Attorney's kumshtaki. Kwenda kumshtaki akachajiwa $5,000. So she was to pay the money. Akashindwa kulipa. Hai lilopreti natukana watu na pia wewe unakwanga unaomba omba unga. Nyamaza. Nilisikia story yako lilopreti. Niko na chai yako kubwa. Niko na chai yako na msichana mwingine mwenye anaitwa, mwenye alikuwa anatukananga anaitwa Messi the last one. Wezi wawili hao. Ati mbona mnanidanganya guys? Hakuna kukudanganya. That's the truth. Sasa alipo shindwa kulipa hiyo 5,000. Stop calling me idiots. So, alipo shindwa kulipa,
As we speak right now, Diana Rosa yuko kwake, anahostiwa na rafiki yake. Because walisema waende wakatoe kitu yote ambaye Diana Rosa inaweza uzwa kwake, apate pesa ya kulipa. Akulipa hao watu. Hana kitu ya kuuza. That is the desperation that is killing Diana. Hana nothing inaweza uzwa, alipe Ana. Nataka Ana, kama anataka aongee kama ni ukweli ama ni uongo, Ana akuje leo TikTok aseme kama aliambiwa itauzwa kitu yoyote. Ya nani? Yes, uliona kwa gari yake kwa nami. Nimewaambia ukweli. See me alone. Ana, Diana Rose now have nothing. She has nothing. Wachana na English na ongelesha hapa. Ana kitu. Nikiwaambia ni chokora wa US mnakata. Hata maua. Hata maua. Sawa. Maua ambayo ilinunuliwa ilipewa nyako jana na kadi. Ilikuwa imetoka kwa Okaro. Hata chakula ya kukula ya Diana Rose inatoka kwa Okaro. Sia akukopa maua, ni Okaro alitumana. Endeni kwa akaunti ya Okaro sahi mwangalie kama hata kupost hizo vitu. Endeni sahi mconfirm kwa Okaro at 1 million dollars alipeleka wapi. Anahitaji even another 2 million ndio alipe madeni. Meru Pretty aliwahi kopea Diana Rose mpaka aliyempigia saa 9 asubuhi asubuhi simu, alimpigia akimkopa $300, that is 30,000. Niko Kenya, unajua, to be honest, let me be honest, Okara has used almost how much? 2 million on me. So I know Okaro. Sasa Okaro ndio uwanga anafunikanga kapunye. Kwani afanyi kazi? Akona kazi gani? Amesuspendiwa. He's not in work. Diana Rose is literally right now bankrupt, familyless, cashless, whatever. Bankrupt. Hana kitu. Asiwahi wa address akiwaambia akona kitu. Ambieni Diana Rose aende kwake kwa nyumba. Nimemdea leo. Enda kwako kwa nyumba, atufanyia awa TikTokers austua peke yake. Charity gani? Diana Rose akona charity gani? Musidanganye nyinyi. Ti charity. Charity ya nini? Hata iko address sitake na address sitake sahihi. Sahihi. Ni desperation ya akili. She's desperate as hell. Ule mtu anafanya nisiongee mambo mengi ya Diana Rose, na mimi namwambia kila siku ni Okaro ni best yangu. Na sijui afanyao operation. Ushaona mtu afanyao operation akona yeye anajia ujinga namna hii? Nimeshangaa mkiita eti Nelly Noel ni mchawi. Mnakosa kujua mchawi mwenye alishindwa kuzika bwana, atakashindwa kulea watoto, sister yake anamlelea, anakuja kutukana sister yake baada ya kulelewa watoto miaka 6 kama ajui chakula ni gani inanunuliwa kwa nyumba, kama ajui watoto wake anakula nini. Nashindwa mnaita mtu mchawi, mwende Nelly Noel mchawi, wakati alisaidia paka kwa Barion. Nataka mniambie mchawi ni nani. When you talk negative about Nelly Noel, yeye mwenyewe Nelly Noel ana post business. When you trash talk her, yeye ana post business. Nani mchawi?
niulize swali. Kama Diana Rose aliibiwa 30 million na Nelly Noel, inamaanisha Diana Rose ni millionaire. Let us agree to that point. If Diana Rose aliibiwa 30 million na Nelly Noel, that means ako millionaire. Sawa. So, Diana enda kuja na account yako, acha kuniandikia upuzi hapa. Sudo zako zote mimi naambiwanga. Sawa. So, nataka kujua if aliibiwa 30 million ni millionaire, right? Let me give you cases in TikTok. Acha na Facebook. Diana Rose came here on TikTok. The first time she came here, aliongelelea sister yake very positively kwa birthday ya nyako. Akaelezea vile amelelewa, akaelezea vile mama alikufa. Sijui kwa nini amshikangi point za ujinga. Ujinga anaongeanga ati when our late mother had this, we used to fight. She always takes credit by herself. Change go Buddha. Enda ambia mama yako ya chechi bwana mwenye na mtomba tomba bure. Mulevi kunishinda na ampati chakula ya kualetea kumama mako ya umbu atakataka. Malaya ya munisipo. Sura inakaka machapati za jela. Una dress nani guoko. Lakini mama yako yu ushenzi bana. Idiot. Mini mama yako. Mini mama yako. Mini mama yako. Unanedate na kutombaga nyuma. Eh? Mina kutombaga. Malaya mjinga wewe. Wengine kufanya investment, kazi yako ni kupigwa pigwa kuma na hata hauna investment. Sikiza sasa nikueleze. Diana Rose alikuja akaongelelea sister yake positively kwa platform ya nyako. Nakumbuka nikiambia nyako siku moja. Nikamwambia nyako, tulikuwa tu wawili kwa kole. Kamba nyako, ninamwita ginene. Ginene, kuna watu wangapi tu watakuja kuangusha wawili? Akaniambia nani? Nikamwambia Diana Rose na Absolute Traveler. Akaniambia why do you see that? Nikamwambia because the way Diana Rose is behaving around you, there's something fishy. Alafu kwa kuja birthday hii TikTok, sijawahi sikia mtu yeyote amesema amepata 2 million cash. Wajana coins 2 million cash. The first person was Diana Rose. Akasema, thank you guys, I've got 2 million. I'm about 2 million guys. 2 million. Hi. 2 weeks after birthday, anapigia Meru pretty simu, anamwambia, I'm kope $300. 2 million ilienda wapi? Akaenda katafuta msichana mwenye tulikuwa tunataka kumsaidia na Rosso. Msichana mwenye alituma nimsaidie. Wakaenda, huyu msichana akakuja akadanganywa aseme Peter Kioi amemtomba mkundu. Mimi mboro yangu ikutomea mkundu. Mimi Peter Kioi. Nikutomea hivi mkundu. Mimi. Utaamka. Nimemtomba mkundu. Diana Rose,
akasema ndio mtomba mkundu. Akaenda akaambia Ayeko, akaenda akaambia Ayeko, hapa niache. Akaenda akaambia Ayeko wampe pesa ili wanishtaki. Mpaka leo kesi bado iko, si ndio? Tukatoka hapo tukafika penye alishtaki Boskan, mpaka leo kesi iko, right? Tukatoka hapo tukakuja penye alikuwa anakuja kushuhudia Baby Jason akiland Kenya, mpaka leo analand, si ndio? Tukatoka hapo tukakuja penye alishtaki Nyako tarehe 18 February of which ni Sunday. Mpaka saa hii bado ijafika hiyo tarehe. Ikafika penye alishtaki Lady Jacqueline, walikuwa under hearing na lazima present herself here in Kenya. Ajafika. Tumetoka hapo tumefika penye sasa Rosso anatombwa mkundu. Rosso anatombwa mkundu. Rosso ni Illuminati. Rosso ni wash wash. Rosso ni takataka. Rosso oh. Rosso yes. Rosso yes. Tukatoka hapo ikafika penye tumefika, Rosso ni king. Rosso ni king. King of kings. Tumetoka hapo kwa Rosso ni king, tuko kwenye ati. Ati ni umbwa. Ati ni muuaji. Documentary tunaleta. Tunaleta full documentary. Documentary wapi? Guys, I am bringing a full documentary about ati. Documentary wapi? Documentary wapi? Tumetoka hapo tumefika kwa yours truly na kudeport. Tumetoka hapo, hata kabla jafika kwa yours truly, kuna wasichana wawili wa Gulf walikuwa deportiwe Kenya to Kenya. Tumetoka hapo tumefika kwa yours truly. Tumetoka kwa yours truly tumefika kwa Edna. Edna, you are the queen. Edna, you are everything. Edna, Edna, I love you. Tumetoka hapo, Edna we ni umbua. Edna, you are takataka. Edna, you are a very naive woman, village girl. Tumetoka hapo. Tuko kwa Zamunda. Naenda kukatakata nyama kwa mwili ndio Zamunda anioe. Kwa lazima upeleke buchari ndio olewe. Mutumba Mantena, Rafu Muli. Yani Diana akona endless cases. Kulikuwa na petition pia. Unakumbuka petition ya Safaricom? Have mercy on us, God. Where? Sasa, and a woman will sit down na matako yake hivi rojo rojo imejaa maji. Asikilize Diana amwambie you are a queen. Unaongea ukweli. Mimi nilitomba mtu mkundu. So kuja ni kutomba mkundu siye vile naonja. Kama ujesikilia kwa koo, kuja. Ati story ya Waridi ni ukweli. Waridi ni nini? If you are following the Anna Rose, you are as stupid as her. Tumamaliza ya stupid. You meet any intellectuals.
Mbaba pampa sawa, hapana. Nikuma mama yako ndio yako hapa. Wewe kuja hapa juu wewe mbwa. Kuja hapa. Acha kuandika mingi comment section. Kuja hapa juu. Bari yako. Pero mimi kwa tu nomba tu pesa ya breakfast please. Yeleze, wacha kuongea, ninaomba pesa. Eleza wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi? Mimi ni Paul. Naishi hapa nyuma ya Jamii Mosque hapa Kibera. So mi nafanyanga kazi ya kusukuma mkokoteni, lakini of late sijakuwa nasaidianga watu kuhama, so of late sijakuwa nikipata kazi, so imekuwa ngumu na niko na mtoto. Mamake alifariki 2021, so imekuwa ngumu sana. Wenye unasema ni washe kamera na jaribu, lakini inakata. Hauna followers wa kutosha. Sema namba yako. 07. Kidogo tu. Zero seven. 44. 0707 444 11 0707 444 11 0707 444 11. Ni 4 mara 4 alafu 11. Hii namba yako ulitoa wapi? Yes. Mpata niko na 1200, tumegawana. Ni sawa, nitashukuru tu chochote. Umepata M-Pesa? Kitoko tu, kidogo ningalie. Okay. Bado haijaingia, lakini nadhani tu itaingia. I think ni network. Nimekutumia 500. Asante sana. Mbona si kama anacheka? Ama what happened? Nimesikia nini? Reverse is a trigger. A
namba yake ni 0707444411. Mimi kipara na pastori wangu tunafanya escape pad imenirudisha nyuma tena. Historia imenirudisha nyuma kabisa, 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 kabisa. Nafanya there's interaction in my comment section, and if you want to follow me, you will follow me, guys. I have a match on 25th of this month. You can upload this Nicky N live. Unaweza screenshot a profile yangu, weka profile yako. Please let me know when you do it, and it'll be blessed. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.